president, hata wewe unaweza kunipea kazi. Unaweza kunipea kazi hata wewe president. Eh? Unaweza uko na authority. Tena uko na haki. Uko na ukweli ya wewe mwenyewe kusema na kazi napata. Mimi naongea kwa president wetu. President, mimi naongea na wewe. Uko na authority na uko na dakika moja kusema huyu mama pewe kazi. President, mimi sina kazi. Nimelia. Hakuna kazi. Uko kwa hivyo pia nimelia. Hawa maempi wetu. Nimeongea. Jameni nitafanya nini. Recho, we mama yetu kwanza. Saile mimi naangaika kwani we uko wapi. Uwezi kusema huu mama pewe kazi. Hata ya kufagia tu. Kufagia hii barabara siwezi kupata unga kupewa watoto. Kila siku mimi nitakuwa naongea hapa kila siku tu. Tafadhali angalia serikali. Angalia hiyo maneno yangu. Angalia hiyo maneno yangu. Leo angalia hiyo maneno yangu. Sitaongea.